mtazamaji wa ITV popote pale uliko. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba. Ukiona tu sura basi unajua sasa ndio ule wakati mwafaka kabisa. Mzee wa Manjumati yuko Kilingeni. Kama ni mwali basi mkoleni, na hapa niko jikoni, na ukitazama meza yangu imesheheni kweli kweli. Unajua huu ndio wakati gani tunaposema tutumie fursa, hasa wale ambao kazi kila kukicha ni kulalamika, ajira hakuna, sijui serikali hii na bana, vyuma vimekaza. Wakati ukiendelea kuyazungumza hayo na kupishana tuna kivuli, na maanisha kukaa kijiweni haitakusaidia kitu. Cha msingi, hebu tumia nafasi, fursa zilizokuwepo, changamoto zilizokuwepo, ili wewe uweze kuzalisha fedha. Sisi tunapoonyesha vipindi kama hivi, lengo nia madhumuni ni kujaribu kuleta mabadiliko. Kama ni mfanya biashara, leta mabadiliko kwenye biashara yako. Sio kila siku vyakula vile vile. Mwisho wa siku wateja watakuchoka, wakikuchoka watakukimbia, wataenda sehemu nyingine, mwisho unalalamika vyuma vimekaza. Lakini kama wewe ni mama nyumbani, basi ili baba ama ile familia isikereke ama kukinai na chakula cha aina moja, hebu kuwa unafuatilia vipindi kama hivi, ulete mabadiliko. Namna gani utaona familia yako inapendeza. Kama ilivyo ada, nimekuja nyumbani kwa mmoja kati ya wajasiriamali nguli kabisa, na maanisha yeye akukana kitu kimoja tu, sura si ngeni. Huyu kwa upande mwingine ni MC, anaitwa MC Mary Kanana. Ni MC maarufu sana kwa jiji hili la Dar es Salaam, lakini pamoja na ushereheshaji, kutumia mdomo wake kuhakikisha kwamba anaburudisha kwenye sherehe mbalimbali, akasema hapana, amejiongeza. Amejiongezaje sasa? Atasema mwenyewe. Mimi nashukuru sana kunikaribisha tena. Labda ungetupa feedback ama mrejesho nyuma wa vile vipindi ambavyo viliruka kipindi kile, watu walikuwa wanasemaje? Ulipata simu za namna gani? Kweli nimepokea simu nyingi sana. Ndiyo. Watu wanapenda aina tofauti ya mapishi ambayo ninaifanya. Kwa hiyo mapishi yale tunaweza tukahamishia ukumbini, kwenye harusi yako, kwenye kipaimara, kwenye ubatizo, ukala ule mlo ambao unauona kwenye kipindi ITV. Mbona mambo hayo sasa? Kwa hiyo usifikiri kwamba kwenye sherehe, labda niwape siri tu wale ambao mnaandaa sherehe mbalimbali, kuna vyakula ambavyo kila ukienda uweze kuvikosa ukumbini. Sasa muda mwingine huwa vinachosha, lakini hivi ambavyo tunaonyesha, Mary Kanana amesema hivi unaweza kumianishia ukumbini ama kwenye hafla yoyote ile, na vikaleta ladha, ukashangaa mtu anasifia, chakula cha yule ni kizuri kuliko cha yule. Manake maisha yanakwenda kuliko kulalamika tu. Leta habari sasa. Leo umetuandalia nini ambacho unasema hivi unaweza kuvihamishia ukumbini pia kwenye masuala ya catering? Sawa. Leo tuna ndizi mzuzu. Ndizi ambayo imeshaiva kama inavyoonekana. Hii sio ile ndizi ya kula kama tunda. Hii ni ndizi mzuzu ambayo imeiva. Hii leo tutaichanganya na kitunguu maji. Tuna hoho hapa, tuna carrot, lakini tuna nyanya kidogo. Nyanya hizi zilizosagwa. Nyanya iliyosagwa kabisa. Na samaki wa bichi hapa vipande kadhaa ambavyo tutachanganya na ile ndizi yetu. Hatutatumia nazi, badala yake tutatumia karanga iliyosagwa au peanut butter. Iko hapa ambao pia tutachanganya kwenye ndizi zetu. Kwa nini hautumii nazi? Mimi nimeenda tofauti kwa sababu natafuta kuwa tofauti. Kwa sababu ladha ya nazi kila mtu ameizoea, lakini nafikiri leo wengi wakiona hii karanga inapofanya kazi vizuri kwenye ndizi, wakijaribu watatupa mrejesho mzuri kabisa. Na hiki chakula kinabeba dhana ama kabila lolote ama? Hapana. Hiki anaweza kula mtu mzima, anaweza kula mtoto, mtu wa kabila lolote. Kwa hiyo hata sherehe yoyote kinafaa. Na samaki wa maji gani? Maji chumvi ama maji chumvi? Maji chumvi. Na wale ndugu zetu ambao wanakaa ziwani kule Mwanza kule, nao wanafaa. Samaki wa aina yoyote. Samaki wa aina yoyote. Mkisi, pweza, kila kitu. Wito kwa wapishi wenzako ambao mnafanya shughuli kama hizi kwenye masherehe ama wenye mahoteli pia, lakini hata nyumbani. Pishi ni utundu. Kwa hiyo mpishi utaki kulala usingizi. Kila unapolala kisha unaota ndoto ya kufanya kitu kipya. Kama leo tumekuja na ndizi ambayo itachanganywa na karanga, ni kitu ambacho wengi hawakifahamu, lakini wakifahamu, kesho wewe badilisha, weka maziwa, kama ni maziwa fresh au maziwa mtindi, ndizi ile lakini ipatikane kwenye ladha tofauti. Vipindi hivi mtazamaji vinapatikana kwenye YouTube ya ITV Tanzania. Kama ukikikosa ama ukitaka kukirudia tena, namba yake ya simu unapita, una swali muulize, swali lolote kuhusu masuala ya mapishi. Kama unataka unafundisha hivi, bado unafundisha. Darasa lipo Kimara Stopover. Unaona, anawafundisha pia masuala ya mapishi, mapambo yapo, keki, kila kitu. Huyu ni mwalimu pia. Wanasema samaki na mengi mdomoni, tatizo maji. Mimi na mengi kweli. Nakaa pembeni niweze kujifunza. Kama unahakikisha una daftari lako, namba ya simu usisahau kuchukua. Mitandao ya kijamii atasema mwishoni unaweza kumpata wapi ili uweze kuona zaidi. Mary, mimi nakuachia wewe. Nashukuru sana. Twende kazi jikoni. Tutaanza kupika ndizi zetu kwa kuweka mafuta kiasi tu, kwa sababu karanga pia zina mafuta, kwa hiyo usiweke mafuta mengi sana.
Tutasubiri mafuta yetu yachemke ili tuweze kuweka vitunguu. Weka vitunguu vyako kiasi. Baada ya vitunguu vyetu kubadilika rangi na kuwa brown, tutaweka nyanya. Nyanya unaweza ukaisaga kama hivi au unaweza ukakata tu vipande vya kawaida. Kisha imenya unakata vipande vya kawaida. Tutaweka chumvi. Chumvi inasaidia nyanya iweze kulainika haraka. Wakati nyanya iko jikoni, tunatakiwa tuunge samaki wetu. Hapa kuna kitunguu saumu ambacho tumechanganya na tangawizi. Tutaweka kwenye samaki wetu. Unaweza ukawaunga kabla ukawaacha wakakaa au ukawaunga hapo na kuwaingiza jikoni. Hakikisha kiungo kinaingia kila sehemu ya samaki. Huu ni mchanganyiko wa kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Hapa kuna fish masala au kiungo cha samaki. Chenyewe utaweka. Ni utaweka kulingana na wingi wa samaki wako. Utachanganya kuhakikisha samaki amepata viungo sehemu zote. Utaweka chumvi. Chumvi uweke kidogo kwa sababu kule kwenye nyanya tayari umeshaweka chumvi nyingine. Kwa hiyo chumvi isizidi sana. Utaweka kiasi tu. Endelea kuchanganya. Baada ya nyanya zetu kuiva, tutaweka ndizi. Sirudie kuweka chumvi kwa sababu tayari kwenye nyanya tumeweka chumvi, kwenye samaki tumeweka chumvi. Kwa hiyo chumvi hii inatosha. Na hizi ndizi kwa kuwa zimeiva zina ladha ya sukari kwa mbali. Hizo karoti zetu hapa. Tutaweka karoti pia. Lakini tuna pilipili hoho. Kisha changanya, unaweka maji. Maji unaweza ukaweka moto, unaweza ukaweka baridi, sawa tu. Kisha weka maji, utaweka samaki. Unaweka samaki hapa juu na usikoroge kwa sababu ukikoroga samaki watavurugika. Watachanganyika kwenye ndizi zetu. Kwa samaki inabidi aonekane, lakini pia ndizi zionekane. Baada ya kuweka vitu vyote utafunika. Utaacha kama dakika 15 mpaka 20. Kila kitu kitakuwa tayari. Baada ya ndizi zetu kuiva kama unavyoziona, imebakia hatua moja ya mwisho ya kuweka karanga. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka karanga, unaweza ukaweka nazi au ukaweka maziwa. Kwa utaangalia kile ambacho unatamani kukipata. Utaweka karanga yetu kama hivi. Kwa sababu karanga zimeshakaangwa na zimesagwa, zisikae sana jikoni kwa sababu karanga zina tabia ya kushika chini. Kwa hiyo unaweza kaziacha kama dakika 5 tu, alafu chakula chetu kikawa tayari kwa kuliwa.
Mpaka hapo ndizi zetu zinakuwa tayari. Hatua zote za awali mpaka jikoni naamini umezifuatilia kwa kina kabisa, na tunaelekea ukingoni. Tunasema sasa mwali ameshatoka mkoleni, yuko hadharani sasa, ili watu waweze kumuona na kuja kuchumbia. Sisi tunaweka ngoma hadharani ili tuone mwisho wa siku nini kinaendelea. Leta habari. Chakula chetu kiko tayari kama kinavyoonekana. Na ulisema kwamba kichakula kinaliwa majumbani, lakini pia hata ukitaka kuleta mabadiliko kwenye sherehe, wale ambao ni wapishi kama wewe, yes, watakiwa walete mabadiliko. Yaani mtu akionja aseme naam, chakula cha Mary Kanana ni tofauti na chakula cha mama fulani Katani. Sawa. Chakula sweet cha nani tofauti. Ndio hiki ambacho tunataka mtazamaji. Ni kile chakula ambacho unakitia maudambu. Naye amesema kwamba badala ya kuweka tui la nazi, yeye ameweka karanga. Ndio uzuri wa ubunifu. Lakini pia wengine vyakula hivi wanatengeneza kwa zile ndizi mzuzu zile mbichi. Yeye amegeuza ndizi mzuzu za kuiva. Unaona mambo ndio vitu ambavyo tunasema vinaleta utofauti. Laiti kwamba ongeza kushuhudia harufu njema inayotoka hapa, ongeza kupasua kioo cha runinga yako, ukaingia ili uweze kuona namna gani kinavyovutia na kupendeza. Kwa hiyo kumbe na urembo huo upo kila kitu kinapatikana. Pamba sahani yetu kama hivi. Hata mlaji ashawishike kula. Baada ya kutumia nyanya, unaweza ukatumia hata tango, tikiti, yote vitu vyenye rangi, carrot. Yote vinapendeza. So nakipeleka plain tu. Hiki tayari kwa ajili ya kwenda mezani kuliwa. Na siku zote Mary, mimi napenda kusema kwamba hamna mgonjwa ambaye anakataa chakula, bali mgonjwa anakataa chakula ambacho hakina mvuto. Nimesema hii harufu ambayo inatoka hapa ni harufu nzuri kwa kweli, inavutia, yani unasikia kila kiungo ambacho kimewekwa. Labda neno lako la mwisho, nikiamini wapo ambao wanatutazama, wapo ambao wataleta mabadiliko, lakini wapo pia ambao labda yamkini wameangalia na kuburudika pasi kujifunza chochote zaidi, ni kuona ile ladha ambayo tumefanya hapa. Na cha kusema ni wapishi tu wabunifu, tuongeze utundu. Vyakula vimezoeleka sana, hasa kwenye sherehe. Mtu akienda akilini anajua nitaenda kukuta pilau, nitaenda kukuta wali nazi, nitaenda kukuta vitu kama hivyo. Hebu jiongeze. Kama nyumbani basi jiongeze. Familia ikikuona mama huko jikoni, iwe na hamu, amsha kwamba leo tunakula chakula tofauti kwa sababu mama yuko jikoni. Basi naamini kabisa namba yake ya simu ilishatoka na mlishachukua. Cha msingi piga simu zile ambazo tunasema za tija na mafanikio. So unapiga simu unaanza kumuuliza umeolewa. Anakumbana na simu kama hizo. Wewe sasa mama kama huyu unahisi hajaolewa. Ameolewa na familia yake na ameamua kujitoa kwa ajili ya kutufundisha. Hebu piga simu ambayo kwake italeta tija pia kwako. Nia na madhumuni ya TV tunaweka hewani na tunaweka namba zao ili tuweze kujifunza. Lakini sio zile simu ambazo hazina tija na labda hazitakusaidia wewe ama yeye. Cha msingi atacheka, maisha yanaendelea. Mimi naitwa Sande mwana wa Temba. Sisi tunaaga bwana. Hiki tuwape wao watazamaji. Maana kila siku anasema mzee wa Manjumati, unakula wewe wape. Mimi naondoka bwana. Asanteni. Tutakuja tena siku nyingine Mary. Haya. Karibuni sana. Tuandikie kupitia info@itv.co.tz. ITV daima, super brand Afrika Mashariki.